yako vinaenda sawa. Ukiwa na kibali, mambo yako yanafaulu. Ukiwa na kibali, njia zako zinatembea katika uwezo wa Mungu wa Israeli. Namwangalia mama Dibora leo. Dibora alikuwa ni nabii wa kike ambaye aliongoza taifa la Israeli, na Mungu alimtumia katika viwango vikubwa kama Yehova muumba mbingu na nchi. Tunaweza mjua mama huyu kwa mambo mengi, mambo aliyoyatenda na kuyafanya. Pia Mungu alimtumia kusuluhisha migogoro na mambo mazito ambayo yalikuwa yanaanza inuka katika taifa la Israeli. Unaposoma kitabu kile cha Waamuzi 4 mlango ule wa 4 mstari ule wa 5, yani Waamuzi 4:4 hadi 5, nabii huyu ni nabii wa kike, jina lake ni Dibora, aliyeongoza huduma wa Mungu, waabuduo wa Mungu kwa ujasiri mkubwa na kuwapa mwelekeo na mwongozo mwema katika baraka zingi. Aliongoza jeshi la Israeli likapigana na Wakanani waliokuwa wakiwaangamiza Waisraeli wengi. Unaposoma Waamuzi 4 mstari wa 6 na 7. Baraka ambazo Dibora alikuwa nazo inaendelea naye. Alikuwa ni mtu mwenye nguvu nyingi na kuwatia watu wa kwamba wasikuwe waoga, hata licha ya kuwa wanaweza onekana kuwa walegevu, lakini Mungu yungali pamoja nao. Waamuzi 4 mstari ule wa 8 na 9. Baada ya kupewa ushindi mkubwa, baada ya Dibora kupigana na kupata ushindi mkubwa, Dibora alichukua nafasi hiyo ya kusherekea na kumwamini Mungu ya kwamba anaweza liinua taifa hili toka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa nini? Enyi wanawake walioko leo hii, Mungu yupo pamoja nanyi. Licha ya changamoto mnazopitia katika maisha na hali nzito mnayoiona kila kuchao, Baba Mungu hajawacha kubariki maisha yenu katika sehemu zenyu zote za kila siku. Nasema hivyo kwa sababu kuna wengi ambao wanasema sisi hatuwezi, hatuna nguvu. Lakini tunaposoma habari za mama Dibora, tunaona ni mama mwenye bidii, nguvu, na anaweza sukuma kazi ya Mungu ikasonge. Jambo linaloonekana wazi katika mambo haya yote, alikuwa mama jasiri, tena anayeweza simama na msimamo dhabiti ya kufanya kazi ya Mungu ikasonge mbele kwa njia nzuri sana. Ukisoma Waamuzi sura ya 5 inakupa taswira ndefu nzuri ya kupendeza. Tunajifunza nini kutoka kwa mama huyu? Mama Dibora alikuwa jasiri na mwenye kujitahidi sana na kujituma. Aliwatia moyo wengi waliokuwa wanavunjika moyo. Alikuwa mama kichochezi katika huduma. Macho yake pale mbele za Mungu, alikuwa mtu jasiri, tena mtu wa kupendeza. Waliomuona wanafahamu ya kwamba mama shujaa, mama jasiri asiyeweza kulalamika na kurejea nyuma. Alienda vitani na vita vikawa bora, wakashinda. Alikuwa mama ambaye haungeweza kumfananisha, maana alikuwa bora tena dhaifu katika vita. Nasema nini? Mungu ajetulete leo bure, na Bwana ajetupa nafasi hii bure. Tutamuona mama huyu Dibora na ujasiri aliyokuwa nao na kazi nzuri aliyofanya katika taifa la Israeli. Namaanisha nini naposema hivyo? Usife moyo wala kukata tamaa siku zote, maana kwa sababu vitu havijaenda vizuri, basi unakufa moyo na kukata tamaa. Je, inawezekana? Nitafaulu? Unaweza na unafaulu. Biblia inasema nini? Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, na juu ya wakuu wa giza, hali juu ya jeshi la pepo wabaya katika ulimwengu huu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzishinda siku za uovu, na mkiisha kuyatimiza yote na kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni, na kuvaa dira ya haki kifuani, na kufunga miguu utayari tupate kwa injili ya imani. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuzizima mishale za moto za yule mwovu. Tena ipokeeni chapa ya wokovu na upanga wa Roho, ambao ni neno la Mungu. Kwa sala zote na maombi kesheni kila wakati na katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuombea watakatifu wote. Haya ni mambo ambayo nataka tutajifunza kila kuchao.
na kuyatazama kiundani, maana vita si vyetu, vita ni vya Jehova. Na kama Bwana ametupa neema ya kufika leo, hata tuendako tutafika salama. Uwezo wetu mikononi mwake, nguvu zake zikiwa nasi, sisi tu washindi, tena zaidi ya washindi. Asante kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, ukweli na burudani. Sikiliza idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, kituo chako kinachokuwa kwa kasi sana duniani. Mpenzi msiji wetu, unatamani pia kuwasiliana nasi 0748836127 ama 0768001740. Bali naye pia tunatamani wale watakao kuwa na moyo wa kusimama na kituo hiki kimaombi na zaidi ya yote kifedha. Maana ni jambo la maana Bwana Mungu anapopanua wigo letu kuwafikia mamilioni ya watu. Natamani kununua transmitter, mtambo wa nguvu na uweza peperusha na kutupa sauti zetu kwa umbali na kwa njia nzuri ya kupendeza upande wa FM. Basi maono tulionayo tunakushirikisha, simama nayo na Mungu akubariki sana. Unaweza tuma ulichonacho kupitia paybill namba yetu ambayo ni 625625 na account number ambayo ni 01245085217800. Wapenzi wa till number 4561468. Neema inatosha, mambo yetu, safari yetu, utamaduni wetu na imani yetu. Sikiliza idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, kituo chako kinachokuwa kwa kasi sana duniani. Bwana kulinda, kutunza, kubariki sana tunapoiangalia maandiko na kuwachunguza wanawake mashujaa katika maandiko. Langu jina ni Ndeva Mathew, na nasema asante tunapoendelea pamoja nawe kwa kipindi kizuri, Mwanga wa Baraka, Radio Fortune Africa. Mathew Ndeva ndio nao. Asante na karibu.